Oka. Kimwili, naomba nisikilize Kimwili. Kimwili mpenzi wangu, naomba nisikilize hata kidogo tu. Sitaki Shava, sitaki. Nikusikiliza nini? Lakini yule ni rafiki yangu tu. Rafiki yako kivipi? Rafiki yako kivipi? Yaani rafiki yako unadili kutoka naye chumbani kwako kweli? Hivi unapenda kuniona mimi sana ni mjinga eti? Unapenda kuniona mimi ni mjinga? Yaani mimi sielewi chochote. Yule amekuja tu pale na unamuona anaondoka pale. Yule ni rafiki yangu, sielewi chochote kile kipenzi. Mimi nakupenda. Hunipendi, yaani unipendi kwa chochote, sitaki. Lakini mbona unakuwa hivyo? Kwa nini unanifanyia hivi? Sio hivyo, usinifanyie hivyo kipenzi. Juzi nimekukuta na picha, ukanikatalia, sawa? Leo tena nakukuta mtu anatoka kabisa ndani kwako, kweli? Hapana, sio hivyo. Zile picha mimi sielewi kitu chochote kilichotokea. Naomba nielewe basi kidogo, please. Hivi Shava, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa sababu mimi kukupenda eti? Yaani mimi sielewi chochote. Yule amekuja tu pale na unamuona anaondoka pale. Yule ni rafiki yangu, sielewi chochote kile kipenzi. Mimi nakupenda. Hunipendi, yaani unipendi kwa chochote, sitaki. Lakini mbona unakuwa hivyo? Kwa nini unanifanyia hivi? Nakuomba. Mimi nakupenda. Sio muda sana. Nimekuwa hapa tu kwa muda mfupi. Nagombana Kimwili. Shida nini? Shida ni picha. Hebu ngoja kidogo. Huyu si ni Tunu, rafiki yako? Ni yeye kaka. Tangu lini nimefikia huko? Sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Ila ilitokea mistake tu kwa usiku mmoja. Na haya yote aliyasababisha ni yeye. Shava, kwa picha hizi lazima tu mngegombana. Lakini yeye ndo chanzo haya yote. Na ndio maana inakuwa hivi. Kimwili anielewi kabisa. Na leo ndo limekuwa kubwa zaidi ya hizo picha. Unamaanisha amekukuta naye chumbani?
wamepigana kikumbo njiani hapa nyumbani. Ni hapo cha kushauri. Itabidi umwombe msamaha, cha kwanza. Halafu cha pili, mwambie ukweli. Kaka, hivyo nesi nikimwambia ukweli utakuwa ni msaada zaidi? Mimi nadhani ukweli ndio kila kitu. Ikiwa atatambua kwamba ulishawahi kufanya mistake, huenda before kabla hujakuwa naye, ni rahisi zaidi kukuamini. Na kaona ni vitu ambavyo vishapita tayari. Lakini pia punguza ukaribu. Hebu ondoa ukaribu sana na Tunu, kwa sababu endapo ukiendelea hivi na hivi kashaanza kuona vitu kama hivi, hawezi kuamini kwamba huyo ni rafiki yako. Basi mtaendelea kugombana kila siku. Itapelekea kuachana. Kwani uone ni muhimu kumwambia tu kweli. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuifuatilia ili kwa undani zaidi. Okay. Mimi nilikuwa nimekuja ili kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze. Unajua pale nyumbani kuna mgeni. Umeoa kaka? Hapana. Alafu najua siku nyingi uje kunitembelea. Sijaoa, ila kuna dada mmoja nimempa hifadhi pale. Ni kama tu nimemsaidia. Si unajua mimi mwenyewe ni mtu wa kutoka toka sana. Kwa hiyo niko naye pale. Kwa hiyo hata siku ukija usiponikuta ukamkuta yeye usishangae. Sijui kasema tena umeoa au jamaa kahama bila kunipa taarifa. Chumba kimoja kile kaka. Mnaishi vipi pale ndani? Hapana. Unajua mle ndani kuna kile kisofa changu, alafu kuna godoro. Kwa hiyo analala kwenye godoro, mimi nalala kwenye sofa. Au kama unataka nimlete hapa umpe chumba, lakini sasa sijajua. Kaka pamejaa hapa. Najua tu pamejaa. Wakaje vijana bwana mueleweki nyinyi. Mueleweki. Lakini pia nilikuwa nataka tutoke. Kama utakuwa na nafasi, nataka tuelekee kule chini kule center. So unajua kule nimechukua kijisehemu pale. Nilikuwa nataka nirekebishe banda la kuuza matunda. Kwa hiyo ukiona nimekupiga kilungu cha shilingi 15,000, wewe nisaidie tu la kutarudishana huko mbele sana. Kiukweli naumia sana kuhusu mpenzi wangu Shava. Lakini mimi siwezi kugombana na wewe. Wewe unampenda sana kuliko mimi. Labda nikupe pole tu kwa kuingilia mahusiano yetu. Kwani mimi na Shava ni wapenzi wa muda mrefu kabla ya wewe kuwepo. Lakini Shava anapenda sana kubadilisha wanawake. Na mimi ndio mwanamke pekee ninaweza kuvumilia madhaifu yake. Na nampenda sana. Hapana, sio kweli. Shava nimekuwa naye muda mrefu sasa. Na hajawahi kunionyesha kama ana mwanamke mwingine. Na kama ingekuwa ni kweli, ningeshaona tangia kipindi cha mwanzo. Basi nikupe pole kwa kuwa ulikuwa kipofu wa mapenzi. Hadi usiweze kuona unaishia naye wewe bwana wako. Na mimi siwezi kumwacha na nampenda sana. Maana wewe unaonekana ulimrubuni tu ukumpenda. Basi sawa. Ushasema uachane naye. Na mimi nimekuachia, baki naye. Jamani pole. Basi rudi tubaki naye wote. Samahani dada. Mambo vipi? Safi. Nzuri. Nzima. Nilikuwa naomba nikuulize eti barabara kubwa hapa iko wapi? Inaonekana wewe sio mwenyeji mtaa huu. Njia ni hapa. Aha. Asante.
Kimwili, yule ni nani? Kwani wewe vipi? Kwa hiyo kugombana mimi na wewe kidogo tu tayari umeshaanza kunionyesha makucha yako, sio? Hivi unavyofanya wewe malaya, unafikiri kila mtu anafanya hivyo hivyo? Alafu nishakwambia tangia mwanzo, fanya maisha yako, usinifuatilie. Haya, kipi kinachokuasha? Kila unaponiona unanisimamisha. Kimwili, mbona unapenda kunifanyia hivyo? Unataka watu wanioneje hapa mtaani? Nihurumie basi hata kidogo kipenzi. Cha kukuhurumia wewe, unachukuaga unaambia, wewe unakikaga kwenye akili yako. Sio, umenielewa? Nilivyokuambia achana na mimi, natakiwa uachane na mimi. Sio unanifatafata. Naomba uniache mkono wangu. Niachie mkono wangu. Tena iwe mwanzo na mwisho kugusa mwili wangu. Sio, unanielewa? Naomba niachie. Naomba uniache. Kaka, kwani tusitole tu wote hapo kitandani? Au basi mimi nilale hapo, wala kitandani. Kendi, wewe ni mgeni, unapaswa kulala hapo, alafu mimi nitalala hapa. Mbona hata hivyo hapa ni pazuri tu. Hamna kaka, wewe njoo tulale hapo, alafu mimi nilale hapo. Isitoshe mimi nimeshazoea. Kendi, hapa ni pazuri. Mbona siku zote nalala hapa? Mbona hamna shida? Alafu unajua hapa ni sana hapa. Kaka, unajua wewe unavulala hapa, alafu mimi nalala kitandani. Najisikia vibaya. Kwa hiyo ni bora uje tukalala tu wote. Kama itakuwa ni shida kwako, wewe utageukia kule, mimi nitageukia. Kendi, Kaka Gama, acha kuwa mkaidi. lakini hapa ni pazuri Kendi. Hapana shida, ni sawa na hapo. Anyway, basi ngoja nifanye kuulizisha basi. Ndio nashuka. Shamba, umenidanganya sana vya kutosha. Na sihitaji tena kuendelea kudanganywa na wewe. Kwa nini hukuniambia mapema? Afu kama ulikuwa unipendi, ungeniambia tu. Mimi singekukabidhi moyo wangu. Kwa nini unanifanyia yote haya? Kosa langu mimi kukupenda eti? Kimwili, mimi unanionea tu. Sina mahusiano yoyote na yule dada. Na yeye alikuwa ni rafiki yangu tu. Na mbona kama uko sawa? Mimi naona kabisa haupo sawa. Alafu unaniambia uko sawa? Hapana. Shava, naomba unisamehe. Kuna kitu nataka kukuambia. Sema.
Tangu lini wewe unaniogopa mimi? Mbona kama unanitania sasa? Wewe kuwa huru tu. Sema. Niambie. Mimi nakupenda sana. Nashindwa kuzuia hisia zangu. Tunu, kama mambo yenyewe ndio hivi, utanisamehe. Tangu siku hiyo mimi na yeye hatuelewani kabisa. Shava, kwa nini hukuniambia siku zote hizo? Mpaka leo imekuja imekuwa hivi. Au unadanganya ili mradi nikuamini? Ama kweli mwanamke ni mwanamke tu. Kwa nini? Unajua sijawahi kupanga namna hii kwenye kichumba. Yaani pamependeza hadi panavutia. Unajua sijawahi kufanya. Hamna, kawaida tu. Yaani panashawishi kabisa, unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ila si wanaume bwana. Maisha ya bachelor hatari. Akuje. Shaba. Karibu. Karibu. Karibu sana. Bwana. Safi. Za tangu jana. Nzuri bwana. Dada, habari yako? Salama, karibu. Tena umefanya vizuri umekuja Shaba. Huyu ndio yule dada ambaye nilikwambia jana. Ndio niko naye hapa. Kwa hiyo ulikuwa mfahamu. Sasa hivi nadhani mfahamu. Kendi. Huyu anatosha. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo muda wote ambao anaweza kuja hapa, labda kama ana shida, kwa hiyo usije ukamshangaa ukasema sasa huyu vipi huyu? Huyu ni ndugu yetu Shaba, ni dada yetu. Okay, sawa. Nafurahi kukufahamu Shaba. Na mimi pia. Tena umezaliwa pazuri, ndio tulikokutana nda chai. Shukrani. Baby tiaje? Bado kidogo tu sasa hivi. Ngoja nifuatilie masuala haya. Usijali bana. Umeanza bwana. Mimi nilikuwa napita tu. Bwana. Kweli napata chai, niko vizuri, hapa ni nyumbani. Usiwe na wasiwasi kaka. Lakini haitachukua muda. Hapana, kuna sehemu na wapi. Okay, sawa. Basi acha nikusindikize alafu narudi. Naenda kuja na mkate. Sawa. Sawa, narudi. Basi Dada, kwa hiyo kidogo. Kimweli, hivi unajua fika kuwa mimi nakupenda sana? Wewe ni mwanamke ambaye unaniwezea sana, na ndio maana sitaki hata kutoka kwako. Nakupenda sana Kimweli, naomba uniamini katika hili. Sio kwamba mimi sikuamini Shaba, ila tatizo ndo unanichanganya. Na kuchanganya kivipi Kimweli? Alafu sikia, mwanzo nimekumisi sana. Natamani leo uje nyumbani
maana kuna zawadi nzuri nimekuandalia kwa ajili yako kipenzi.